No. but huyo pastor like in a very weird like sikuelewa pretty aliingilia je wa conversation ya kuhubiri au reli au whatever alikuwa anaongelea at the moment, sijui mbora like pretty vision alitokea. Alafu pia uliona ile story ya Pretty Vision iliko inaendelea. Pretty Vision na The anaitwa pastor. Bishop Ben, anaitwa Bishop Ben wa JCM. Bishop simjui, but Pretty Vision namjua vizuri. Bishop nishaimwona, there is a time I think nilikuwa natafuta tu church online. Nilikama cross church yake. Mkubwa It was huko. one of the weirdest church nishaona in my life. Like ilikuwa live. I don't remember ni kama ilikuwa YouTube ama ni TikTok. Like hiyo church walikuwa na advertise kazi, Or like kama sana advertise kila mtu kenye anakuja anafanyanga. anasema mimi nauzanga kuku Au ni new pembeni. members ama ni wale I think walikuwa tu watu wa kawaida, like see, I don't think Oh, walikuwa new like wanapeana members. namba yao sasa ni for business like Ni ka connection. business. So like Kaka kuja anasema advertise. hadi unapeana pay bill kwa account like wachuka church. Like unaona churches, most of the churches kwa kwanga na time ya kusoma ni kama matangazo ma news za church. Like unaambiwa so and so would be wedding and sijui nani nani nani. So your time like ni your time your stuff is a news. So mtu like wao wana advertise jobs, wanasema mimi niko na beauty shop tao Tomboya Street, mwingine anasema anauza kuku. Is a weird pastor. And come to think of what alisema kuhusu Pretty Vishi, do you think alikuwa right ama alikuwa wrong ama what do you think? Kenya alisema alimuita ugly. Na hao ndo kwa Bible wanatuambianga we are beautiful and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. I think hapo ndo ilikuwa issue na wase. Huwezi enda tu kiita kila mtu ugly. Watu pia wakakuja. Pia hii part ya nini? Hii part ya amekuja sawa amekuja kuungana na Pretty Vish. I think wala cover up image yake. Jua aliona outburst venye ilikuwa. Jua alikuwa afikia kuna mtu anaonanga hizo ma stations za Kisape. But technically inaonekana kwa ma fans maybe wa Pretty Vish. Wanaonanga hizo ma channels zao. Funny. Me, I think what chenye ni melan from that all that shit ni unaona like Pretty Vishi alitusiwa, yes, ndo alito hugged and all that, ili muhati ndo Alimuita ugly na akafanya mnono. Alimuita something na kama hiyo. Siku get the full translation but ni something kama hiyo. So like na lahafu Pretty Vishi ikamwata and all that, akaanza kusema ataenda kwa hiyo church ndo like aone watu wenye wanakuanga. Aonekana waslim wote. So alikuwa amesema hivyo. Afadhali alifanya angeenda, reaction. ingekuwa So great content. so kitu ile nishangaza ni the next day akifanya amefanya hiyo video, actually the next day namuona anakula kuku na huyo pastor. Oh, na yeye pekee ndo alikuwa anakula. Sijui kwa leo leo vipi. Yeye pekee ndo amekula. Like yani kubwa ngumu na babu fala. Wako many two like. Tuko na boundaries. Yeye pekee ndo anakula. Mimi naweza niita nikuje kukula. Juu pia inaonesha like unaona like sikuwa na food. Mimi ndio nitakuwa zile za like mimi niko na pride, so I'll be like, oh, umeona sina food, like unanitia food and all that. Niambie tu pole, kama ulikuwa like ulikuwa maybe ulikuwa una chase clout na jinangu or something, niambie tu pole. Kwa na mbona walikuwa wanaongelea Pretty Vishi like pastor, sielewi walifika aje kwa Pretty Vishi. Hata mimi sikuona the whole video sababu sijaelewa like kama unahubiri Pretty Vishi aliingia na wapi kwa mahubiri zako. Anyway, hata kwa examples anyway, hata afanye wimbo za gospel. Now, hata of which ni baba mzee anafanya, anajua je Pretty Vishi, hata tuanze hapo. I think kuna ama kuna wale controversial pastors wanakuwa tu online kama pastors sana. Wanakuwa very weird people. Like, kuna wale ma pastor obviously like ni watu poa, wanaishi righteous life and they alafu na wengine pastor ni biashara kwao like. Ako hapo maybe kuwa, kama yeye inaonekana ni msee wa kuwa famous. Ukiona hata alikuwa amezunguko na wamama kama wasita, sijui kwa uli notice ni wamama wa kanisa ama ni wamama wa akukuwa na mwanaume hata mmoja hapo kwa wamama kama wasita hapo kwa hapo amemzunguka, nikaa kuwa celeb. In fact nikaa kuwa celeb na entourage. I think ni wale mapasta wamekuja hapa for the money, akuwa celeb and everything, sababu wale wamesema pachachi yake inakuwa na mostly biashara plus wanahubiri ingi na Kisapere. Anyway, yeah, so another story tumeona Pretty Vishi pia after all that your controversial yenye iliendelea, tuliweza kuona pia ameweza kwenda baadaye, alipata partnership na ameweza kwenda DR. Yeah, kampuni gani hiyo? Okay, maybe ni kwanga ni Bonfire. Sababu ile si Bonfire. Hizo mali ni weird weird. Si Bonfire. Zunguka Africa Safaris. Zunguka Africa Safaris. Okay. Na tumeona wapea shout out. Alafu tumeona ameweza kubit na Goliath. Au kwa content creation. Unajua wote ni content creators. Goliath ameanza kuwa content creator.
na pia na ni pretty wish ni content creator. Kwa hivyo I guess ni a great match. Yeah. Content creator kwa ni Diani ama ni Costa. Kwa Diani, kwa Diani. Oh. Yeah. Ni a great match. Mm. Ama wameanza wamesema wana date. Ah, wajasema bado wana date but wame meet up and I think waka create some content. Mm. Mm. Ni poa, ni poa. Pretty wish ya ngangane. Mm. Na it's Dani, good for for ni, ni mzuri mlimemletea biashara Joe of course analipo now but your pastor like ni very weird like sikuelewa Pretty Vision aliingilia je conversation ya kuhubiri au nini au whatever alikuwa anaongelea at the moment sijui mbona like Pretty Vision alitokea like hiyo ndio pati kuadd up kwa like kwa pastor Pretty Vision anakusaidia nani ama whoever congregation alikuwa anahubiria Pretty Vision sielewi alitokea wapi